Welcome to today's episode of Women's View. This is our special edition because we're in the kitchen, and today we're going to be making grilled kingfish with lemon sauce butter. This is a very exciting dish that most of you have probably enjoyed in restaurants, but today we have a very able and very good chef who's going to show us how we can do this in our homes. Welcome and enjoy the show. I'd like to give the chef an opportunity to introduce himself. Karibu sana. Asante. Yes. Hello, Fiwa. Naitwa Eli Kamson. I'm a chef. Nafanya outside catering. Tumefurahi sana vile umejiunga na sisi. So tafadhali tueleze ni viungo vipi viko hapa. Kwanza kabisa unavyoona, ni ndo kingfish yenyewe. Kwa wale ambao wanatoka Mombasa wanaielewa sana. Inatakiwa iwe fresh kabisa unavyoiona. Nzuri sana. Na barafu pia. Yeah, inaonekana nzuri sana kwanza hiyo. Ni nzuri, it's firm and cut. Na wewe unakatwa hivi? Inakatwa hivi. Okay. Iwe fresh kabisa. Sawa. Hii ni limau, yani ndimu. Ndimu. Afu kuna kitunguu hapa. Afu kuna rosemary. Tukija hapa, hii ni wanaita cinnamon. Cinnamon. Hii ni cardamom. Yes. Alafu hii inaitwa cloves. Chumvi hapa, Spanish paprika. Afu hii ni turmeric. Hii ni black pepper. Yes. Afu ni na kitunguu cha kusagwa, kile kitunguu saumu. Ah, kuna ginger na garlic kama ni garlic peke yake? Hii ni garlic peke yake. Garlic peke yake. Okay. Unaweza ukatumia vyote viwili, lakini mimi kwa upande wangu napenda kutumia peke yake. Afu tuna hii ni mustard oil. Mustard oil. Yeah. Inapatikana kwa rahisi? Mustard oil ukienda kwenye supermarket inapatikana. Afu tuna olive oil. Olive oil. Afu hiyo ndo cooking cream. Hii ni butter. Afu hii ndo inaitwa corn flour. Corn flour tunaitumia kutengeza ile supu. Exactly. Ya ama ile sauce ya. Yes. Afu haya maziwa. Sawa sawa. Ah, vyote vile nasikia vinapatikana. I mean you can't have a problem. Supermarkets you can find them. Kabisa vyote vinapatikana. Okay. So nitakuwa natumia mustard oil kidogo. Mustard oil ndio. You know, like kuna yellow yellow kweli. Yeah. Ile kitu tumezoea ni ile mustard yenyewe ambayo iko. Unaweza tumia mustard ama lazima utumie mustard oil? No, mostly ukienda kwa restaurant nyingi kwanza za kitaliano wanapenda kutumia sunflower. Okay. Lakini mimi huwa nasikia taste ya mustard inakuwa nzuri. Yeah, mustard iko na very strong taste. Yeah. Yeah. Alafu tuko na olive oil. Olive oil. Taongeza Spanish paprika. Spanish paprika. Kidogo tu. Mhm. Ila kiungo unarusha tu kwa utaratibu. Mhm. Afu tutaongeza turmeric. Turmeric. Kidogo pia. Kidogo tu. Afu tutaongeza black pepper. Black pepper. Lakini sio kali, iko na taste nzuri lakini sio kali sana. Kama kuwasha hivi, nzuri sana. Unaikatakata tu kidogo na. Yeah, nakata na mkono. Usikate na kisu, nakata na mkono. Na mkono, yeah. Pole. Hata unaweza ukaifanya hivi kidogo. Uweze rub ndio. Ukifanya ukirub ni kama hiyo nini yake? Yeah. Flavor yake inaanza kutoka. Yeah. Okay. So, okay, kila kitu yenyewe ndani. Kila kitu kiko hivyo. Okay. Alafu nitakuwa nachanganya. Utaongeza hii. Utaongeza garlic, Yeah. Yes, that's true. Na naongeza tu kidogo tu taratibu tu. Kidogo tu kwa utaratibu. Nimeona ni kama hizo spices umeweka half a spoon. Yeah. Alafu garlic naona umeweka kama 1 spoon, 1 teaspoon. Yeah, garlic nimeweka kama 1 teaspoon. Sasa kwenye samaki wakati tunazungumzia kama any seafood. Ni seafood. Any seafood. Limau isikose. Limau. Yaani lazima. Lazima. Yeah, kama hamna lazima. A must. Wewe unapika lobster, wewe unapika shrimps. Yaani wewe unapika kitu gani ambacho labda kinatoka kwenye maji? Octopus lazima utumie. Lazima utumie limau. Limau. Lemon na lime. Limau ni lime ama limau ni lemon? Okay. Hii ni ndimu. Hii ni ndimu, hii ni lemon. Limau ndo lime. Ndio lime. Sasa hii ni ndimu. Hii ni ndimu. Yeah. But so preferred ni lime. Atofautishi sana kwa sababu ukisema limau watu wanaelewa ni gani. Wanaelewa ni ndimu. Okay. Hiyo ni lazima. Yeah.
Okay. Inasaidia sana kutoa ile smell. Inasaidia sana kutoa ile smell. Na pia ile taste. Na ina toa ile taste kabisa. Mm. Yeah. Tumeunganisha viungo. Mwanamke ni ana, yani ni anayesimamisha nyumba. Mwanamke. Mwanamke. Mm-hmm. So usipokuwa mtu na mwanamke lazima ujue kupika. Jinsi ya kusimamisha ni hivi. Kupika. Yaani mwanamume kuna vitu vichache tu ambavyo anavijua. Kama anakipata chakula kizuri. Basi. Chakula kizuri ndo. Yaani acha niseme chakula ni kitu cha muhimu. Sana. Kwa sababu sijui kama ushawahi kuwa na deni la mtu. Mhm. Alafu akaja kwako anafuja anataka kuja kukudai. Mhm. Kimpindi kila akija kukudai anakupata, "Ah, Mama Fatuma vipi? Salama?" Afu unamkaribisha vizuri mapochopocho. Mm-hmm. Yaani kile kipindi alikuwa amekuja na hasira. Akitoka na kwambia mama niko nauliza zile pesa zangu vipi? Mwambie uh-huh. Sijapata na kwambia hata wala usijali. Ukipata utanipigia. Yaani ukimpa chakula ni kama kumroga mtu. Kwa hivyo kujua kupika ni kitu cha maana sana. Ni kitu muhimu sana. Haya. Haya, msikizaji umesikia? From the chef's mouth. Makes a big difference. Yeah. Mhm. So ningeomba kuitumia hii sahani kubadilisha. Sawa. All right, so there you go. Sasa naona umeweka ukipa fish ukaingiza ukatumbukiza ndani ya viungo. Yeah. Mm. So nimetumbukiza hiyo fish ndani ya viungo ili ifa inyonye. Inyonye yani inyonye ya ile ladha. Uh-huh. So wakati tutakuwa tunaanza kuichoma kwa pale kwenye moto itakuwa imenyonya vile viungo. Mm. Yeah. Unatumbukiza ndani, alafu unahakikisha kwamba imeshika. Rabbitin. Yeah. Rabbitin. Wakati mwingine, yeah. Unaruhusiwa pia kufanya hivi. Na mkono ni sawa, kwa sababu unataka hiyo ladha ingie ndani kabisa. Kwa sababu wakati unaibonya bonya hivi. Uh-huh. Wakati ikirudi inakuwa ni kama inavuta. Inavuta hiyo nini ndani? Yeah, inavuta, yeah. So, okay. Fanya hivi. Na naona kwamba wewe hujakata. Si muhimu kukata. I fry. Kwa sababu fish inakuanga seafood pia inakuanga very light. Ukikata ukipika itaanza kumomonyoka hivi. Kwa sababu ya kuachiwa hii ngozi hapa is to hold the fish together. Okay. Yeah, hiyo ndio sababu. I get it. So nitaweka hapa. So there is our kingfisher. Alafu nitaiongezea, nitamwaga hii hapa. Alafu tu set kando iendelee kumarinate vizuri. Yeah. Hata vile unapika na ninatamani kwenda kufanya hivi. Na huyu samaki kama ukitaka kumuosha. Yes. Unachemsha maji vizuri. Alafu unafinya limau ndani. Unamosha vizuri. Yaani ukamaliza ile harufu. Ile harufu kwa sababu kuna watu wapendi harufu kabisa. Kabisa. Na pia utaki nyumba yako ijae hiyo harufu. Ijae hiyo harufu. Mm. Una maji moto na limau unaosha vizuri. So step ya kwanza hiyo hapo. Aha. Ndio hiyo. Ushatusha marinate samaki yetu hapo. Mm-hmm. Sasa tunataka tuweke kando tuipe muda kama dakika 15 yapata. Afu kutoka pale wakati kiendelea tutaanza kutayarisha wali. Haya, unaweza tumia mafuta yote lakini yao ya maji, mafuta ya maji. Yeah. So mtaka. Naona wajua kukata ile style ya chefs, eh? Yeah. Hii style yetu aje? Sasa kama hizi ni julienne. Julienne style. You know, inakuwa ni favorite among the chefs. Sita kitungu changu kwa leo sitakiacha hivyo kwa sababu sitaki pia kionekane kwenye. Okay. So utafanya kidogo. Nitafanya kama kudice lakini pia si sana. Yeah. Kiasi tu. Yaani kwenye kukata kitunguu unaweza ukakosa kutilia utaratibu. Yeah, watu wanatilia utaratibu sana. Kwenye kukata kitunguu kuweka kwenye wali unaweza ukakosa kutilia ule utaratibu. Yeah. Yeah. Ukitumia huu mchele. Yeah. Maji ya kuosha yanafaa yawe ya uvuguvugu, yasiwe moto, yasiwe baridi. Warm. Yeah, lakini kwa leo tutatumia ya baridi. Okay. Lakini kwa kawaida yanafaa yasiwe ya moto. Yasiwe ya moto, yasiwe ya baridi. Okay. Kama sivyo, utakuwa upiki wali unapika sima. Yeah. Kwa sababu mwisho wa siku tatoka kama ni sima. Naongeza maji. So nishaongeza maji. Aha.
So nataka tuoshe wali. Wali. Tuoshe mchele. Tuoshe mchele. Mm-hmm. Alafu. Kwa kawaida wakati unaambiwa upime. Mm-hmm. Usipime ukajaza hivi. Inafaa kuwa flat. Flat. Yeah. Haya. Weka glass moja. Tutaosha wali hapa ndani. Mm-hmm. Alafu usiuache ukakaa ndani ya maji sana. Sana. Kiasi tu. Maji yametokota. Ndio. So tutaongeza maziwa. Maziwa. Aha. Nikasema. Maana ya kuongeza, sababu ya kuongeza maziwa. Yes. Kwa sababu kurejesha ile rangi. Rangi. Ambayo tunaitaka. Ah. Ona. Wa mchele wenyewe ni mweupe. Bas. So tukiutia pale ndani na ule, vile viungo vimeiva vikabadilisha maji rangi. Mm-hmm. So lazima tuongeze maziwa kidogo. Ili rangi iwe. Kurejesha ile rangi yake. Ya white. Ah. Yeah. So maziwa usije ukaongeza kama maji haja. Okay. Yeah. Lazima maji yatokote vizuri, alafu naongeza maziwa. Kama una ile Royco cube yako, unaweza kukamisha mbili ndani. Sawa. Haya. Unaisaga vizuri. Wewe na mkono hivi? Yeah. Sababu usipoisaga ivunjiki vizuri. Haivunjiki vizuri. So tumeongeza na tutasubiri tena yatokote. Ah, yatokote mara ya pili? Ah. Yeah. Unaweza kuongeza garlic. Mhm. Garlic powder kidogo kama unapenda pia. At this stage. At hapo sasa. Ah. So kwa sasa sisi tutaongeza mchele. Ah. Ah, kumbe kupika wali sio ati kupika tu. Ah, kuna utaratibu fulani, ha? Ah. Na utaratibu huo ndio unafanya the makes a big difference. Yeah. Mm. Alafu so kuna star kidogo. Mhm. Star kidogo. Alafu na haja. Haya. So kwa wale ambao wajui kupima maji. Aha. Inafaa ukitingiza hii sufuria hivi uone mchele. Oh. Ukitingiza sufuria hivi uone mchele. Kama uone mchele. Jini mingi, maji ni mengi. Utayachota baadaye. Oh, unaweza fanya hivyo? Unaweza ukayachota baadaye. Ah. Yaani unajua najaribu kukuzia vile vitu ambavyo vinafanyika nyumbani. Mm-hmm. Mtu anaweka maji anaona ameweka maji mengi anakuwa atafanyaje? Aha. Anaanza kukaa kama anashangaa. So inafaa ukitingiza hivi uone mchele. Kama uone mchele, unasubiri tu kidogo. Yaende chini alafu utachota maji kidogo. Mm. Yeah. So nitaweka butter. Butter. I think you've been very generous with the butter. It's a good thing, right? Yeah. Yeah. It makes a whole difference in the taste. Kabisa. Wow. Wala, okay. Usiogope. Mm. And butter is healthy. I mean, well. Yeah. Of course, there are people who don't. I'm not allowed to eat it, but yeah. Nzuri. Very delicious. Unafanya hivi. Hilo ukiweka kidogo itashika chini. So lazima. Ah, mhm. Yeah. Okay. So unaweka ya kutosha. Ili isishike sababu samaki kishika tena kutoa itakuwa yeah. Shida. So wakati utaitoa ile samaki, mm-hmm. Sauce utaitengenezea tu hapo hapo. Ah. Achukua huyo samaki. Mhm. Na uchunge usimvunje. They should be no sizzling, it shouldn't be too hot, eh? Yeah. Ah, so, okay, where you go? And you had said that on each side, 8 to 10 minutes. 8 to 10 minutes. You actually time? Yeah. Yeah, you time. Ukatika upishi, unakuta mpaka yule mtu ambaye ulikuwa humdhani, unaweza ukamuona, utamuona. Kwa sababu itakubidi wewe ndio utam. Yeah, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi sasa baadaye nimekuja nikafanya mambo ya upishi, nimekuwa mpishi, nimeajiriwa hoteli ya kwanza Nakuru inaitwa Oleken. Mm-hmm. So nakumbuka kipindi kile, yani upishi umenifanya nimekutana na watu hata mashauri. Kipindi fulani Uhuru amekuja amelala pale president wetu wa Kenya. Ushampikia? Nishampikia. Aha. Nishampikia wachungaji. Mm-hmm. Kuna yule anaitwa Prophet War. Mm-hmm. Nishampikia mpaka kwake nyumbani. Mm-hmm. Yaani una notice kwamba chakula chakula kinaweza kikakupeleka kokote. Bas. Wengine wanaweza wakawa wanaambiwa leteni vieti. Mm-hmm. Kwa mfano, sasa hivi nilikuwa naingia pale. Mm-hmm. Kufika kwenye geti pale namwambia nataka kwenda kupika show na chelewa. Ameniambia hata wachana na ID wengine. Ingia tu. Yaani upishi unakupa tu ndio tiketi kabisa. Yeah, nani asiyependa chakula jamani? Na chakula kitamu. Hakuna mtu ambaye apendi. Kila mtu anakipenda chakula. Mm. So kama una kijana nyumbani, mwacha afanye kazi ya upishi. Aha. Uh-huh. So kazi ya upishi ni nzuri na
Wajua vijana tumekuwa wengi, wengine wako huko nje hawana kazi. Na siku baada ya siku hoteli zinafunguliwa. Yes. Wapishi wamekuwa wachache. Hoteli. Wapishi wamekuwa wachache. Wapishi wamekuwa wachache kama sasa hivi. Kuna hiyo nini? Yaani kuna shortage, kuna gap kubwa especially upande wa pastry. Really? Kuna gap kubwa. Kwa sababu utampata mpishi mmoja wa pastry kama town. Utanipata nimeenda kupika Isli. Mpaka kuna simu zingine nazikata. Yaani uwezi ku you cannot fulfill the demand. Yeah. Mhm. Huyo anakutaka, yule anakutaka. Na wewe ni wewe mmoja tu. So unashangaa wengine wako wapi? Na wewe wacha nikupe challenge. Kuna mtu ambaye umemtrain. Nimetrain simu moja si wawili. Simu moja si wawili. Ni vizuri samaki anakaa ameiva. Samaki ameiva huyo. Samaki ameiva huyo. So nataka tutamtoa. Alafu kabla tumtoe tutayarisha hapa tumwekee kwanza atoe mafuta. Atoe mafuta, yes. Ni muhimu sababu sikuzi watu wapendi mafuta. Yeah. So tutasongesha hadi hapo. Tusongeshe kidogo. Niko kwambia samaki taratibu. Taratibu. Sana ashaanza kuvunjika. Naona. Jinsi tatumia. Acha tu nimtoe hili. Nitoe kwa sana. Ya, ndio. So. Haya mafuta si yatoi lakini na tutayapunguza tu. So kufunza mtu ni kitu cha maana. Ndio. Inaweza ikafika kipindi wewe mwenyewe bado upo nyumbani labda kazi imekuwa tatizo kidogo. Kapigiwa simu na rafiki yako akamwambia chef. Kitu fulani kimenishinda hapa ama hapa wanataka mtu. Yaani una connection nzuri. Nishakuwa kwa restaurant. Yeah. Ambayo wapishi wako. Lakini kama bosi akija akiangalia akikukosa anasema kazi imeharibika na kazi haijaribika. Yaani yeye anaamini uwepo wako wewe. Kwa sababu unavyopanga watu kwenye kazi, unavyopanga kazi yako, wewe mwenyewe unavyojiweka, unavyojiweka wewe mwenyewe. Kwa hivyo nidhamu ni kitu cha maana pia hata kwenye upishi. Ndio. Tangaza hata hii. Hata ile nini? Yeah. Oh, the trimmings of the kingfish. Kabisa. Sababu sasa tunatengeneza nini? Tunatengeneza sosi yake. Sosi yake. Yeah. Sabu fish, sabu iko grilled, iko dry, inahitaji sauce. Inahitaji sauce. Iku, si, atene kama iko dry sana. Ya. Yeah. Mchelezi na wano umeiva? Mchelezi umeiva uko tayari. So mafuta ni yale, the butter. No wanda tunaita lemon butter sauce. Yeah. Okay. Kwa sababu unaona yana bata na bado tutaongeza bata kidogo. Yeah. Okay. So tutakuwa tunasubiria iive kidogo. Kitunguu kihitaji kuiva sana . Okay. Na kitunguu ni one of those ingredients ambayo lazima ni muhimu sana. Pia inasaidia chakula yote. Ni kiungo cha maana sana jikoni. Yeah. So so nitaongeza ndimu. So ni vizuri ukiwa na lemon squeezer. Yes. Ili ku avoid seeds. Yeah. Kuingia ndani. Yeah. Yeah, unafinya tu kwa mkono kama hauna. Lemon, limau. Yeah. Lazima uwe na ndimu kwa kila sifu. Kuondoa ile harufu. Na sasa kidogo. Sasa kidogo. Yeah. Nataka kuongeza black pepper kidogo. Yeah, kusizon kidogo. Yeah. Sikali sana. Yeah.
unaweka kidogo tu. Ya. Unaweka tu kidogo. Alafu nafikiria tuna maji. Ya maji hatutumii sana ya kusaidia. So hapa ndio nitakapoongeza hii corn flour. Corn flour. Kufanya iwe thick kidogo. Kufanya iwe thick kidogo. Naika kiasi tu. Una mix pamoja. Changanya pamoja. Alafu sijui kama unasikia harufu. Harufu. Sio, harufu ni nzuri sana. Harufu hiyo. Kama mtu anapita pita na sasa at this point watu wameanza kupita pita hapo sana. Tuongeza maji. Chakula imeiva. Maji. Kipindi kile utaona wanaanza kutembea tembea. Wanaanza kutembea. Watu wanaanza tu kuja kitchen. Yeah. After any excuse. Sababu wanavutiwa na ule. Wanavutiwa. Wanavutiwa na ile flavor. Lemon butter sauce, there we go. Garnished with garnishing is very important. Kiwa hivyo, ule wali kama una sahani kubwa. So hapo ndo unaweza kupanga vizuri. Unaweza ukaweka wali, ukaweka samaki. Hata pia kama ni mashed potato unaweza ukaweka mashed potato chini. Alafu ukaweka grilled fish juu, afu ukamwagilia ile sauce. Ndio iwe raised. Inakuwa raised. Alafu inakuwa ina presentation nzuri. Exactly. Yeah. So this is the main dish for today. This is basically your grilled kingfish with lemon butter sauce. Yeah. You can serve it with very many things. You can, like he said, you can use rice. You can also use mashed potatoes. Mashed potatoes. You can also use mant rice. You can use hummus. Yeah. So it's up to you. Pia kwetu sisi wa Kenya wajua sima. Sima pia. Yani, kwanza upate ile brown, ile ugali wa brown. Kila ani unavutika hivi. Yani, so the choice is up to you. And vegetables, when it comes to vegetables? Yeah. Unaweza kutumia kama steamed vegetables, grilled vegetables. Yeah, mixed vegetables. Yani, salad. Unaweza kutumia kama Caesar salad. Lakini ukienda kama kule wanapenda kutumia fatuishi kwa sababu sasa ikiwa na cream kukando fatuishi haina cream yote. Yaani haina ni kitu kipo dry, ni kama majani tu. Okay, yeah. I get it. Okay. Yeah. So the options are limited. Greek salad unatumia. Yeah. Basically this is a main dish. It can go with very many accompaniments. Yeah. So thank you so much, chef. It's been such a pleasure today just talking to you and being able to prepare this dish. A lot of times you're used to eating it in restaurants, but you can actually make it in your home. And I encourage you to try this at home and tell us how it goes. Our SMS line is 21144. We are on Facebook, we're on YouTube, so please try it and let us know how it goes. If you have any questions, you can also let us know. Remember that the recipe will be on our blog. The blog is on our website, www.gbskenya.com. Please give us your parting shot and then we'll be able to wrap up. Nashukuru. So, nilivyosema, I'm Calmson Eli. Kwenye Instagram unanipata kama Eli Calmson. Na kwenye Facebook unanipata Calmson Eli. Ya, ndo hivyo. Ya, nashukuru. Sawa. Ya. So, nafikiria tu, unaweza kama. Namba ya simu nipi? Namba ya simu unatumia 0777-103-1692. Narudia. 077-103-1692. Excellent. Namba ya kwangu unanipata hiyo. Sawa. Yeah. Asante sana. Nashukuru. So, thank you so much for joining us, Biwa. Keep it here and you shall get lots and lots of such delicious, easy to cook recipes. We look forward to seeing you next time. Bye.